Rigathi ameahidi kufanya mabadiliko katika wizara ya usalama. Akihudhuria mazishi ya naibu gavana wa kaunti ya Baringo marehemu Charles Kipngok, naibu rais ameahidi kutilia kikomo ukosefu wa usalama katika maeneo ya Baringo na Kerio Valley. Naibu rais Rigathi amehakikishia wakazi wa eneo hilo kuwa baada ya wiki tatu wizara mpya ya usalama atateuliwa, waziri mpya wa usalama atateuliwa, na isitoshe mabadiliko yatafanywa katika vitengo mbalimbali vya usalama. Nilikuwa hapa mkutano Kabarnet na nikatoa ahadi ya kwamba mkichagua William Ruto na mimi na Kenya Kwanza, mambo ya watu kuumizwa na ukosaji wa usalama itafika mwisho. Nataka niseme mtupatie wiki mbili tatu tuweke waziri mpya wa usalama ambaye anajua nini anafanya. Mupatie sisi nafasi tuweke katibu wa interior ambaye ako na haja ya kufanyia wananchi kazi, na tufanye mabadiliko hapa na pale ya vitengo za usalama. Kazi dogodogo ya wizi ya ng'ombe na nini, hiyo ni kazi ya Rigathi Gachagua. Hiyo hapana kazi ya rais, si ndio? Ati rais nafikiwa simu ati ng'ombe imeibiwa. Hiyo ni kutumia rais vibaya. Mimi mwenyewe nitaeka mkutano ya viongozi katika Kerio Valley, kutoka Pokot, Marakwet, Watugen, kila mtu, na officers wote ya usalama ambaye mimi nitakuwa chairman, tuongee mpaka tukubaliane pahali tunatakiwa tuweke police reserve, tuweke. Na sasa kwenye masuala ya elimu ni kuwa muungano wa walimu